Jumba lenye orofa sita linaelekea kuporomoka katika eneo la Kinoo. Jumba hilo ambalo lilikuwa bado linajengwa limeegemea upande mmoja na kuhatarisha maisha ya wanaoishi karibu na hapo. Maafisa mamlaka ya ujenzi tayari wamefika katika eneo hilo kutathmini hali. Hivi sasa tunaungana naye Ben Kirui ambaye amefika katika eneo ambalo jumba hilo lipo Kinoo ili tuungane naye. Ben Kirui, kama tunapata kufikia sasa ni kwamba wakati kidogo wa nyuma palikuwa kuna hofu kwamba huenda likawa ndio linazidi kuanguka. Kufikia sasa je, jengo lenyewe bado ndio limeegemea upande mmoja lishaanguka au ndio linaendelea kuanguka? Naam Rashid, na kupata vizuri kabisa katika eneo la Kinoo, jengo hili bado linaninginia ama linaegemea upande mmoja. Hofu tu imezidi kutanda huku, wale ambao wanaishi karibu na maeneo haya, majirani ama karibu na jengo hili, tayari wameshauriwa kuondoka ili pale jengo hili litakapo poromoka ama litakapo zama hawatakuwa karibu. Niko na baadhi ya wale ambao wanasema jengo hili lilianza ama kisa hiki kilianza kushuhudiwa saa moja asubuhi hivi. Kwa bahati nzuri, wale wajenzi ama ambao walikuwa wanashughulika kufanya shughuli zao za ujenzi hapa wakanusurika na wakatoroka, hivyo hakuna yeyote ambaye amejeruhiwa. Kwa hivyo nitaungana na mmoja wao ambaye alikuwa hapa, ni mwenyeji hapa na pia alikuwa anafanya kazi katika jengo hili. Atuambie jina na utuambie kisa hiki kilianza saa ngapi na sasa hivi hali waje. Mimi naitwa Julius Kariuki. Mimi ni mkazi wa hapa na niko na fanya kazi hapa. Hili jengo la hili nyumba ilianza mwendo wa saa moja. Ilianza kuteremka pole pole. Lakini tulijua wakati tuliona ile miti nyiku imeshikilia ile jengo wakati yone ikiruka, tukajua jengo linaenda chini. Lakini shida kubwa hilo jengo si ati ni imejengwa vibaya, ni venye kwa hiyo side hiyo jengo imesink. Kulikuwa na mtaro ilikuwa imechimbwa hapo ya fio. Saa wenye walikuja wakajikujenga hawakuangalia chini, walikuja kupata tu mchanga imetandazwa, wakatengeneza foundation, nyumba ikaanza kupandishwa. Lakini yenye imefanya hiyo nyumba izimie si ati hiyo nini wenye walikuwa wanajenga wamejenga kwa vibaya, lakini kulikuwa na choo hapo ndani, lakini haikufanya nini, hawakuangalia. So jengo limejengwa vizuri, lakini NCA ndio naweza sema NCA wa Kiambu, at least ile time wanakuja tu kupitisha nyumba zikijengwa, wao wanaangalia mpaka chini foundation mahali hiyo nyumba imeanziwa, wao wana confirm ama hiyo foundation iko sawa. Hivyo mlikuwa wangapi wakati tukio hilo lilitokea na wenzao labda wako wapi? Najua mko na hofu tele kwamba umeponea chupuchupu hapa. Ya tulikuwa wengi, lakini saa wenye tulikuwa tumeingia tulitoka, wengine wakarudi manyumbani na wengine wakasema hatawezi rudi hapa juu ya walistuka. Ya na hivi jana hivi mlikuwa mkifanya kazi pale, hali ilikuwaje? Kulikuwa na taswira ama kile ambacho kiliashiria kwamba jengo hili lingeanza kuzama? Rahasha. Hakukuwa na tazuri yote tu ya jengo linasasama. Jana ilikuwa swali. Yeah. Na Mrashid pia nitaweza kupata kutoka kwa kiongozi mmoja eneo hili ambaye anasema kwamba wakulaumiwa ni wale ambao walipitisha ujenzi huu ufanyike. Atueleze jina na atuambie kila ambacho anajua kuhusiana na tukio nzima. Kwa majina ni Kimani Wanjiko, MCA wa wadi hii ya Kinoo. Na hasa siku ya leo asubuhi tulipopokea hii habari, tuliweza kukimbia, chief akakimbia haraka sana na polisi kwanza kuhakikisha hata majirani wa manyumba ambayo iko hapa wote wameondolewa, na hiyo imetendeka. Hakuna mtu amejeruhiwa wala mtu ameaga, kwa hivyo tunashukuru kwa hiyo. Ya pili, haswa mimi silaumu county, lakini nalaumu mwenye kazi hii, mwenye anajenga, kwa sababu already nimeweza kuona alikuwa ameshapewa notice na kiambiwa asiendelee hiyo gorofa unaona ya juu. Na wa pili, hii nyumba ya upande huu ambayo imeinama sana, hiyo ni additional. Kwa hivyo pia alikuwa ameambiwa acha kuongeza hiyo, haikuwa in the master drawing yenye alikuwa amesubmit kwa county government. Kwa hivyo hapa ni vizuri sana kila mtu awajibike. Serikali inafanya kazi yake, na wewe pia developer, wacha kujificha ukiona utaongezea nyumba ndivyo upate pesa mingi, juu inaleta hasara maradufu. Sasa unaona hii yote itakuwa ni hasara kubwa sana. Kwa hivyo hata developers wenye wanajenga,
ni vizuri tuende kulingana na documents ambazo waliweza kusubmit kwa county government. Over and above that, tunashukuru pia serikali ya county government juu wameweza kutuma watu wote hapa. We have the planner here, we have the documentation, tunajionea hata ile notice huyo mtu alikuwa amepewa, na sasa tutawork very hard kuhakikisha kama county ya Kiambu tuongeze even enforcement team ya kuhakikisha hizi nyumba zote zinaangaliwa kabla disaster i happen. Ni vizuri tuende mapema, na haswa hapo hata tupatie hata gavana wetu nguvu ya kwamba nyumba ikipatikana ina shida ianze kubomolewa immediately na serikali, tusigoje hadi wakati disaster itakuja ndivyo tuweze kusave mioyo ya watu. Naam, kama kiongozi, kuna watu wengi sana ambao wameweza kuathirika hapa, hawana makao ya leo. Sijui mumeweza kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba watapata pa kulala leo hadi pale ambapo labda jengo hili litabomolewa? Haswa kwa saa hii tunaangalia venye kwanza hili jengo litaweza kubomolewa bila kuguza nyumba zingine ambazo ziko karibu na hili jengo. Kwa sasa hakuna jengo ingine yoyote imebomoka. Kwa hivyo hatuwezi sema kuna watu hawana kwa kukaa, maana hii nyumba haiko imeingiwa, ndivyo bado kazi inaendelea. Na mnazungumzia wale ambao majirani wako, kuna ambao wameambiwa kuondoka ili kuweka tu kuhakikisha kwamba usalama wao uko umehakikishwa? Naam, nao wale wote wa majirani wa karibu wenye wameambiwa kwanza watoke ndivyo ubomoaji uendelee. Ubomoaji unapoendelea, sisi kama county tumeshaanza kuzungumza na sub county admin, tuko na polytechnic yetu ambayo haiko mbali na hapa, na wanafunzi wamefunga, wapo mahali tutaandaa waweze kulala hapo wakati hii kazi inaendelea, lakini wasirudi kwa nyumba zao ndivyo kwanza tuokoe maisha. Naam, Rashid Abdalla, unavyoona maafisa kutoka mamlaka ya ujenzi tayari wako hapa kwa kutathmini hali na pia kuangalia jinsi watakavyoweza kubomoa jengo hilo bila kuleta madhara zaidi. Pia vile vile maafisa kutoka county ya Kiambu wako hapa ili pia kuhakikisha kwamba shughuli nzima inaendelea bila kuathiri yeyote. Na pia ni tukio ambalo linajiri tu siku tatu baada ya jengo la katika eneo la Gashie kuporomoka, hivyo hofu ni tele miongoni mwa wenyeji, na wanasema kwamba hawaelewi ni kwa nini visa kama hivi vinatukia. Kwa hivyo wanataka tu serikali iweze kuhakikisha kwamba wale ambao wanaendeleza ujenzi wamepitia utaratibu wote ili kuhakikisha kwamba usalama wa kila mtu umewekwa. Rashid.